Kwa sababu tunataka kupanga ajira hawa vijana. Vijana mko area? Mko area? Tumesema kama wewe ni architect, quantity surveyor, electrician, plumber, ata mtu ya mkono, ata yule mtu ambaye ni mason, ata carpenter, ata yule mtu wa kujenga, ujenga vile nimeona mwenye wanajenga hapa. Tunataka tuwapange katika program yetu ya affordable housing, ndio vijana wawe na ajira, tupate makao mazuri, na tunajenga nyumba 1200 kila mwaka Kenya, ikiwemo Tharaka Nithi, ambayo awamu yetu ya kwanza, tumepanga nyumba 3000, na tunahitaji vijana 5000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Tharaka Nithi mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema kazi ni kazi? Ama tulikubaliana namna gani? Tulikubaliana kazi ni kazi? Wale vijana wanasema wako tayari nione kwa mkono. Bas, mimi niko chonjo pia, tutapanga hiyo kazi. Hawa viongozi wenu watawaeleza mahali tutaanza na hiyo kazi ndio tuweze kusonga mbele.